wewe. Mm-hmm. Unasikia? Utoe socks zangu hadi boxer nimekubaiya. Nilikubaiya hadi box huyo hadi ananga boxer nilibaiya juzi. Imagine. Sijui nini? Sijui nini? Unaendanga hivyo na trouser kubangi na una adabu. Nilisense nikakuletea. Hauna adabu. Na huyo naye anasema hapa kiji amemwaji. Mtu ana hii simu yes umeniwekea password. But yani hakuna mwenye anataka kusema lini. Din. Juu Real kia. Tiriru kiaje. Si unajua venye uko wewe ni nini? Ni nini bro? Nakwambia uache mdomo. Unajua venye uko mdomo wewe. Aranyamaza nini? Aranyamaza ambiwe. Unaanza kugonga sasa. Amka. Amka. Amka ndio wapi watu wetu tunakaa hapo. Amka ugongane mwenye anagongana. Nitakupiga. Amka ugongane. Hakuna kitu tunifanya sawa. Unadhahiri hapa lakini akini my friend hapana. Hakuna place tunaenda tunakaa hapo. Wewe unaenda unatuacha hapa. Anaenda wapi? Anatuacha kwa nini? Anaenda wapi? Niende nifanye nini? Enda kwenye umetoka wewe ukakae huko. Wewe hata wewe ulikuwa. Wewe uache kwa hii nyumba. Ni house yangu. Niache wewe ni nani huku? Mimi hapa mimi ndo bibi. Ata bibi. Wewe unajua alipo wewe ni bibi na kijia gani? Mimi ni mtu wako yake. Kwa diko kazi. Ile time nilikuwa na huni nilikwambia ufanyange nini? Mtu ametoroa ushago. Nilikuja kukushago. Ni kweli. Ushago na penye ulikuwa umechapa my friend hapo umeanza kujisua. Wewe ndio ulikuwa unakaa. Unakuja kunikusema tu natoka nienda. Wewe ndio utengeneza hiyo yako. Nitengeneza nini? Yaani wewe my friend. Mimi ya pesa si kuweka nini? My friend utaenda. Wapi? Mtaenda. Na atuende wewe ndio unatuacha hapo. God, house girl and kosea heshima kama ndani. Ataenda. Ati yes girl, let's go. House help. Wewe, unanikosea heshima? Unakosea ule mwingine heshima hivi? Wewe nikikufuta. Nasikia mnadharau 7K yake kwa Sara. Hata waigi wapo wakisikia ki 7K mtu anadharau. Bakubwa tu ako anaarisha watu wazima huko alizikuwa na nguvu kubwa. Unasikia? Si wewe mtukio hana hapa. Ungekuwa unatimizwa hii hapa. Ungekuwa unaenda huko. Uko na hizi vitu. Ungekuwa unaenda huko. Ndio. Si anatoka huko hapo after class itakakuta hapo kwangu. Ando nilimkora je. Mtu wangu ndio peke yangu. Usinifuze na hiyo mikono chafu. Mikono yako ndio chafu. Yako ndio chafu. Unakaa sanii na hata uwezi weka nails. Nails kwa nini lazima? Kwa nini anashuka na kaa smart kama bibi? Ate bibi, mbona umeka? Ashuka na hizo nails. Anashuka nazo. Wendo, juu wewe una akili. Una akili. Aekere kucha zingine juu ataweza kushuka aje. Wasi wekere tuono venye kushuka. Aenda atafute wafanyikazi msaidizi. Hata ikala. Hata ikala juu. Juu hiyo pesa ya kuandika mtu hapo tena. Atupe. Apeane pesa na kwa hapo. Afanye hiyo kazi. Sasa hayuko busy na kitu kingine. Lazima kikao hapo kwa sarani yake. Naomba mdomo hapa na unakaa salimu. Na venye umekonda hapa unabawa kwa salon hata kung'ara juu. Toka hapa. Uko salon na hadi kung'ara huko. Kung'ara nini? Ni kwenye mabana au mvalisha? Ni kuonyesha kung'ara hata hata. Sasa hapa ndo umekuja sijui kung'ara hata mashoti. Jua kununua, hata kununua. Umeshikwa, umeshikwa una cheat my friend. Nani amecheat? Wewe ndo umecheat. Ati nani amecheat? Niko mtafanya nini hapa? Hata unafanya nini? Ninyamaze. Nini unashinda kushika hapa na wana? Ah, wewe toka hapo ujinga. Wewe huko wewe. Wewe unasaba na ngapi? Wewe umeshikana na huyu. Huyu hata jua. Unashikwa na wewe. Unashikwa kwa nyumba yenyewe. Kitanda yenyewe wamezalia mtoto ndio mnaenda kulala. Kwenda kazi. Hii kitanda hii. Mimi najua ameenda wapi. Kitanda ya mzae wangu was transferred from my mother to me nikakuletea alafu unakuja ingekuwa kwa na pesa unganunua mzazi usitwambie mambo ya mzazi tueni ujinga hapa mzee ujinga ni wewe chakaa ngo ulikuwa na jana hii kweni uende nazo mafana nini kitanda iko na bed bath na unasema kitanda ya mzazi mzazi mkani mzazi my father kung'ara hata aliniulia nikiwa high school hata unakuja hata una adabu usingese kitanda ya 200 usingese si kitanda wapi tangu ikatoka 200 ni kitanda raika kitanda kuna bed bugs imagine hata uwezi ati imagine nini unasema ati kitanda mzazi kama hadi hapa nilikupata wewe hapa ndo unakuja kuniambia kitanda 200 kwamba tililia wapi sijui endo kama unabishana nini unasema uongo unabishana anasema nini kitanda kitanda alikuwa ana akili anunua kitanda smart nonsense well by another ulikuja na yako ukaleta huku na mkalania nini mkalania Hii ni nina nalia hapa hata ya mbatu. Mbatu nalalisha mwanamke hapa hadi ana. Ana adabu. Jukitana ni ya soo mbili. Ati soo mbili.
Msikie wanjao kwa nyoko weekend. Enda, enda ulete yako. Mangana Mary. Ukuje. Kwa bed. Sindio. Hata sakaida hadu unaweza pata 200 na kitanda. Uwezi pata nini hapa. Sasa unalinga na kitanda ya mbao. Kitanda ya mbao. Sungenunua kitanda smart. Sungeniambia nikununulie once. Tima cha kuo cha kodogo hapo. Sungeniambia nikununulie. Unasikia wanaibu wamesimama tu kwa milango wanasikiza ujinga. Ujinga tu. Ujinga nini? Ujinga. Ujinga yako. Ujinga yangu nini? Ujinga wewe ndio uko. As a wife, I have utoto, ukienyeji. Ukienyeji ni umejaza. Kienyeji mimi ama wewe? Kama uwezi toka kwa mlango uende. Hata nikao ulitoka. Ulitoka. Tunashindwa kutoka. Kutoka ushaguru. Kama hii hapo nimekupenda venye hadi uko disonga sana ni nini? Umemesa kila kitu. Umemesa. Umepata hii nyumba ilikuwa imekaa inakaa aje wewe? Kumarisha juu. Kumarisha. Nyumba niliacha ikiwa safi nilikuwa safi. Kumarisha yenyewe. Niliacha ikiwa safi nikumarisha nini? Unafanya kazi kwa mbona unafanya kazi kushinda? Ndio nashinda na Kenya. Unafanya kazi kama wao. Sababu waongea halafu wanyamazi. Mbona unafanya kazi? Kenya wanabishana hata sioni. Wakishiko sana anaanza kujirusha maneno ya kujitetea. Hata siku jitetea wewe unasikia wakiongea ni nonsense tu. Vitu out of the topic. Hmm? Wife material kama wewe takataka. Nonsense tu. Hakuna takataka tu ya msingi. My God. Acha kuniangalia. Na unaangalia kwa umeangalia wapi? Biguni. Kwa zao unaishia, masikia. Unafaa kuuliwa ukufe. Kuruwa nini? Antoke hii dunia. Kugonga, saa. Toka uji, unigonge, amuka unigonge. Kuna nani sizi kugonga. Mweza kugonga, saa. Una mgonga nini? Kalisha mwili chini. Mweza kuchapa, saa. Uchape nani? Umejichapa, wewe? Umejichapa? Sada na shida mwili ya kukugonga ni gana. Nyamaza, wewe tupeleka umaskini kweni. Umaskini, wewe peleka tupeleka. Wewe utayani uniache hapa. Ati ni kuwacha. Ala kuwacha ni kuwa. My friend, at least ni kutakuwa. Ni kuwa kwa najia gani. Najia gani. Unajua. Unajua. Ati utayani uniache hapa. Wewe, ati ni kuwacha. Nakulize uniache hapa kwa urani kwa kwa. Ukiwa nani. Wakukuja ni wewe. Wakukuja ni wewe. Wakukuja ni wewe. Utaenda. Like serious. Ndiyo. Ati niende niwaachie mali yangu kwa sababu mali yako gani? Siendi sio. Ulikuja hapa na nguo nimevalia mali hapo nasema hivyo. Una adabu. Utendo utaacha hapa. Na kuna kitu cha kuambia ulikuja hapa. Nini unasema tikitanda? Huyu mtu hata nilimuokota tu hata eh alikuwa. Ulisaidia wewe kukuja hapo kwa sababu. Hebu niache password juu. Hata mmoja. Ndio huyu unaona venye amekonda huyu hapa. Huyu atalugua hata mimi ndo nimemfunza kuvaa huyu. Wewe ndiye password na usidelete kitu. Yeah, si delete. Password yangu. Hadi akumbuki, ndio maana hadi anipeangi password akininina naingia kwenye simu yako ana change password. Toa ujinga hapa, una cheat, malaya. Mtu simu, password. Wewe doka hapa. Toka hapa. Simu yako ni nini unaficha hapa? Toka hapa, toa mikono hapa na nyenye simu hapo. Kuna kitu naficha, mimi ndio. Toka. Kwa tupigiwa na wengine hapa, unapigiwa na wengine malaya. Napigiwa na nani? Sijui. Hata unajua bei ya credit wewe. Bei ya credit kwa nimekwambia ni wewe anataja vitu nonsense. Ati unajua vitu za credit. Hata mtoto wa tu yeye anajua credit ni nini? Takataka ya mtu hii. Takataka ni wewe na huyu malaya wako hapa. Malaya usinikisi wewe. Ujinga hapa. Mimi na wewe nani malaya wewe? Mtu maskini kwenye ukaleta huko. Maskini. Kwa nini huko ndani cha hapa? Kienyeji, wewe ulete kienyeji huko. He. Ongeeni mkimaliza mchukue virago zenu muone. Hatu wengi ndio unaenda. Tashtuka ukienda. Kai. Sema tu tunaenda. Tibwana. Bora sana. Tunaenda. Tunaenda wataenda. Sawa. Kama mavazi ni yangu my friend. Mavazi yako. Eh, alafu naniambia. Vaa ujui. Vaa ujui. Hata ujui kwa za wanaume. Ah, ni akina nani wa shida hapa kukupigia hapa? Malaya wenzake. Tunika ni boss wangu ananipigia. Ni malaya wenzake. Ni boss. Ni boss ananipigia. Butone. Ati boss. Boss. Eh, sasa namuuliza kwa wapi? Anamuuliza kwa wapi? Mimi ni boss. Anamuuliza kwa wapi? Akamdanganya. Ati alikuwa nilikuwa mahali emergency. Eh. Sijakuwa usikie venye unaambiwa. Achana na yeye. Unasikia? Mchana leo. Anajua Kenya anafanya.
mtu ameajiriwa kazi lakini ni mtu asikuje baba ndio mahali afanye kazi yake si alikuja kukuja mimi la ati lunch umempikia saa hii ni saa gapi saa 6:43 hii ni masaa ya lunch kupika msimu alifaa akuje apate chakula iko ready sasa lakini sasa huyu itu satisfaction mwaacha kwa bed yangu mwaacha hivi hii upeleke kwa nyu maskini unaringa na kitanda yako Kolega nini? Mzee bado. Chuse semanga. Eh? Boch. Eh? Boch. Boch. Eh mzee bado ku babe. Tibe. Mtu kata hizi masimu zako mimi sitaki nazikata. Kata za boss. Kai, my god. So guys. Leo sawa. Ati niende kwetu. Mimi ama wewe? Aenda kwao ni kule. Kwanza unaenda venye ulikuja. Huko kuna kitu ulileta, uivo umevaa toka uende. Niende wapi? Sijui. Utaenda. Sijui. Kitu kienyeji. By the way, divo amemsave. But guys, unajua tuweze shida tukisoma message hizi zingine. Kaa zenye tumesoma kwa simu ya msichana. So tupitie juu tuone kama kuna zingine. Sema mtanganya na hara. Mhm. Kiana hara. Ana hara so. Atadanganya babe wake na hara. Eh. Unaenda chani kuja na nikikosa kuja saa hii asubuhi. Na kuja jioni. Sasa ndio mtumba siende cho. Uende ukakae kwa ana. Sasa mnaogelea nini? Mnaogelea nini hapa kuhara? Eh. Inakujania wapi na mapenzi? Si mtu na mwangu na. Unasikia yule mwingine anacheka sijui anacheka nini? Eh. Mhm. Zaidi ya mtu mwizi. Hili ni wewe. Drop out. So guys, abu tuachane na message hizo, tuangalie zingine hapa, naona kuna message nyingine hapa na that's why nimeamua kuenda kwa message zingine leo. Mhm. Achana hii ya kwanza hii. Ama ni yako, babe. Hey, ati mimi hadi sijasaviwa babe. Nimesaviwa Anastasia, my friend. Oh hii, nimeona message yako. Kwa sasa fungua message zenu. Sasa huyu ndo be. Sasa huyu ndo be. Bwanani. Wako huyu. Mimi ni wako. Hii namba ni yako ya kwanza, amesema umekusave aje? Unasoma ama usomi? Nasoma. Na ya pili amemsave aje, babe? So wewe si wewe, babe. Juki. Ni wewe. Guy. My god. Umechezwa akili? You are a hungry tiger, my friend. Uongo kuna mtu kama hivi. Hebu tusikie message venye zinaenda. Hi. My god. Wewe unajua sometimes mtu anajifanyanga Kwanza nimesikia msichana umeandika kazi na kuna authority ya kurushia mtu mdomo. Ati yes ulipata hizo vitu huku. Huku imagine. Ati mimi ni mimi nilileta huku wa kwanza ni woman pata hapa. Na mimi namlisha. Ati alikuwa. Ati tano nasikia hata hizo nunua alipewa na mzee hai. Alinunua. Na mwenyewe ulibai. Na nikamletea ndo maana unalalia saa hii. Wewe ulikuwa unalalia hiyo miaka 5 ulikuwa unalalia kwa nini? Unalala kwa kiti. Ati kwa kiti una adabu. Unatafutia mtoto kwa kiti. Tauna. Kama kwa floor. Hiyo mara kwanza ama mara mbili umelala. Hiyo ndio ya umelalia kitanda wenyewe. Hawara. Hawara ni mimi. Kiangarika wewe. Gaidi, wewe gaidi. Hey. Kai. Watu wangu kwa babe na babe hajulikani ni nani. Hey. Uongo. You can dare do that. Kai. My friend. Hey. Yeye ni uongo. Amejaza wasichana kwa hizi. Kwa simu. Hai hai. Ngoja. Hai hai tu. Ukoaje? Niko poa. Mhm. Mhm. Oh, akamuuliza. Leo fomu ya leo unanitolea ama leo unadhani tunakaa tu kwa nyumba? Wewe toka kwa mikono hapa cha isi. Hai ni mrevi. Akamwambia leo nataka taska sida. We. Hey. Unakunyonga taska sida. Kama hiyo. Mhm. Hii, wewe ni mlevi na wasichana unawapelekanga kwa club, si ndio? Achana na simu yangu. Unapelekanga wasichana. Achana na simu yangu, lazima niangalie. Na kama si yangu, phone nao ni yangu. Eh. Akamwambia aki na venye nimekariwa na pesa sahihi. Wewe achana na ule mwingine. Angry Tiger. Sintusi. Nisikutusi nini? Nonsense. Sida hapa akisema hapa ni sijui nini. Eh. Nakugonga mtakuchapa. Akamwambia na venye nimekariwa na pesa sahihi sina pesa but
Goja before ifike saa moja nitakuwa nimejua kama tutaenda. Akamwambia na babe. Sikia. Na akamwambia na babe sucheji hiyo presi yenye tunaenda kunywa juu watu wametuzoea sana na wanaweza tupangia jama tukihome. Akamwambia ni sawa babe but leo usi make ati tunaenda but mimi nitakwambia. Haya. Eh. Akamuuliza siku nyingine hapa amemuuliza hii ni siku ngapi? Si date 10. Mwezi wa tatu. Mwezi wa? Wa pili. Kuna siku hapa amemwambia ati babe, ulifika salama ama bibi yako alikukereresha? Aya, ni mtu anajua umeoa. Eh, umeoa. Sasa una cheat. Usimtangu. Toa ujinga hapa. Nisifika na unachitiwa. Unashitwa na nani? Hii ni dama. Hii ni dama. Usinipige, sawa? Wewe unachitiwa hapa na unasema. Unachitiwa na mtetea. Hii ni nini? Hii ni nini? Pia anadanganya. Mimi anadanganya. Unajua siwezi kudanganya. Ati hawezi kudanganya. Ndio. Are you for real? Yes. Wewe usizi mchitu. Ndio. Ini nini? Ini nini? Evidence. Kama wewe. Ati evidence. Mko na evidence namna nini? Nini? Wewe? Shwani. Ndaanza kugonga saa hii na. Ugonge nani? Sasa unaishia saa hii. Unagonga nani? Mafua unaishia. My God. Ushaanza kupaka vitu zako uende, uende kwenu. Ni pack ni kuachia nyumba yenyewe na yajipanga. Unaona tunajua rent nini yake. Yaani mtu anasitiwa na anakuza. Hata sisi chitiwa sisi chitiwa. Ndio. Acho ini nini? Hii si evidence uchitivi. Ini nini? Mimi na kuzini. Hizi message zote. Hizi. Eh. Oh, mtu wako nitamkatia simu tena. Ati boss, boss wa nani? Hmm? Ni boss anipigia simu. Boss. Hey, hey. My God. Sindio sinuona ni boss. Boss, lakini unamwambia uko wapi unamdanganya? Na mtu anacheza huko na wasichana. Na huyu babe tujui ni nani? Unamwambia na wasichana. Haya, tulikuwa by the way tumefika kwa message yetu ya kumuuliza ati bibi yako alijua. Ama aliuliza alikuwa oh, hii nimeiona. Wapi hii? Alimuuliza ati ulifika salama na bibi yako? Oh, na bibi yako hey, alijua alijua kwenye ulikuwa ama hakushida akikuuliza kwenye umetoka asubuhi hiyo yote. Akamuuliza mimi kwani ni mtoto mimi? Si mtoto na siwezi ulizwa maswali zingine za ufara kaa hizi. So Kai, my God. Yani, babe, wako toa mikono. Chukulia bosi huyu wako ama ni mkate tena? Nitamkatia divo ufutwe kaze tu una akili wewe. Ama tuchukue watu waonge wasichana, tuweza kudinya tu hapa msichana. Ama tumwambie na alikuwa anaambia patikana. Aye. Akichiti. Hata utaki kukaribia kazi hii lakini tukiamua kukuharibia tutakaharibu. Kakazi tukaharibu kabisa. Tutakaharibu ka hivyo. Uone utapeleka. Hata sijui nasoma nini. Unapeleka utapelekanga huyu na nini dina? Dina date. Na pesa pesa niko nayo. Bora kama tumeona hata mwenye una date na yeye pia nje, anajua uko na nini? Uko na bibi, una cheat. Una cheat bibi, una cheat msichana wa kazi, na una cheat msijui nini. Usinikonge. Wewe. Kwanza unajua niko na boli yako wewe. Na boli ya nani? Ati boss. My God. Unasema nini wewe? Ati boss. Usinikonge. Unasema ati boss. Sinchapi. Sawa. My God. Endeni tokeni muende huko muende nini? Nasikia. Boli ya. Eh, sema kama una sira. Una boli yako bibi. Sasa onya unasema wewe. Naelewa kwa sababu mtu ajielewe ati mimi sina boro yako ni yani. Yeye anabeba bol. My God. Unataka nifanye amejikomplea mwenyewe. Mimi sina boro yako. Na ni yeye kijana anasema ni kama anabeba mambo. Mama mimba huku. Tokeni kwa nyumba yangu muende. Tukakaribia. Tokeni. Ah, tokeni nyinyi. Tokeni zipo tokeni. Toka. Tokeni muende. Tokeni. Get out. Mtu akicheat, mtu anafukuzwa. Toka huko. Enda. Nonsense. Fala nyinyi endeni mkaninyane na huko. Mtu mnakurana hapa aje? Ni kama watu wajielewi. Mnadharau pesa ya nini ya wenyewe? Hm? Ameenda. Wanadharau pesa yako aje? Imagine. Yaani umefika hapa juu ya hiyo 7k na wanadharau. Right, chakula nini mtoto anadisha then all of a sudden na aina madharau wananionyesha huku. Si waende wanawafukuza wote waende. Huyu na yeye ni sahihi anaona aseme yako na mimba. Aki.
shida yake. Na anachitiwa the house. Na alikuwa amekata housemaid anachitiwa. Tena yeye hiyo yake imeisha. Watu wangu, situpatane siku nyingine, madam. Fanya hivi, wajipa nguvu. Mtoto, hebu nataka kukati kitu, tuanze kutafuta mtoto. Kuna mahali unajonga mtoto anapeleka ngoma. Kuna mahali huyo maid, huyo housemaid huyo ameenda anampelekea kwa demu yake. Ako sasa kwa bishte yake. Ule mwenye ulikuwa unasema mimi. Mwenye alikuwa maybe ako huko. Nimekumbuka. Hebu tuharakishe before afike huko, afanyie mtoto kitu baya ama mchukue. Tumchukue, si ndio? Sawa. So guys, stay tuned. Nikuona dhani ya meenda na maiki yangu, nimesuka. So guys, stay tuned. Tupatane siku ingine. Na wapenda sana, nitaendea kuwapenda. Love you. Bye. Bye. Kuja tutafuta mtoto.